Vita ya Wema Sepetu na ex wake, yani namzungumzia PCK, imezidi kupamba moto na kushika sura mpya huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course PCK alianza kwa kutoa mapovu, ameandika ujumbe mrefu kwelikweli akimshutumu Wema Sepetu kumchukua Whozu na kwenda kuishi naye katika nyumba yake. Yani nyumba anayoishi Wema Sepetu ilikuwa ni ya PCK, yani huyu mpenzi wake wa zamani. So amemzoa Whozu na kwenda kuishi naye. So PCK akaandika ujumbe mrefu sana wenye mapovu mengi humo ndani yake, huku akimtaka Wema na Whozu wahame katika nyumba hiyo ndani ya siku 7. Right now Wema Sepetu tayari ameibuka katika mitandao ya kijamii, naye pia amejibu shutuma za PCK, naye pia amemtolea maneno makali kweli kweli akitaka amuombe radhi. Anyway, ugomvi umekuwa ni mkubwa kulikweli. So mimi nataka nianze kwanza kwa kusomea ujumbe wa PCK kwenda kwa Wema Sepetu, and then tutarudi na kusoma jibu la Wema Sepetu sasa kwenda kwa huyu ex wake, yani PCK. Lakini naomba usubscribe kabla ya yote kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe stories zote za burudani kila siku. PCK amepost picha ya Wema Sepetu katika official Instagram account yake, and then akaanza kwa kuandika, siku zote Wema wangu na moyo wangu wa huruma ndio huwa zinaniponza sana. Wema, ni miaka kadhaa tokea tumeachana, umenikoseaga mengi sana, yote nikawa na kusamehe mpaka Makonda alipoanza kuwa anakutumia wewe ili muniangamize na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao kuwa najihusisha na biashara haramu. Lakini baadaye huyo huyo alikuja kukugeukia na kukusweka ndani, nilipambana nikakutoa. But why unanifuatilia? Why bado unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala, but watu wakanijia juu. Why unamuacha Wema anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia? Nilitukanwa sana na kuonekana nina roho mbaya, nikaona isiwe shida, nilitoa mpangaji kwenye nyumba yangu huko Mbweni ambayo ilikuwa nalipwa $3,000. Okay, dola za Kimarekani 3,000 hizo. Ni pesa ndefu kweli kwa mwezi mmoja. Lakini nilimtoa mchina wa watu kwa haraka akaondoka. Nikakupa wewe nyumba uishi, nikakununulia kila kitu cha ndani ili uanze maisha. Lakini shukrani yako pia na ni kunilipa ubaya kila siku. Nyumba nilikuazima kama rafiki yangu, na ukamchukua bwana wako Whozu, wote mnaishi kwenye nyumba yangu, na sijawahi kuwaomba mnilipe kodi hata siku moja. Nimefanya hayo kwa kukustiri kama binadamu mwenzangu, lakini malipo unayonipa sasa hayavumiliki hata kidogo. Kama ni wema wangu kwako, tayari umeshaniponza. Ninachokuomba tu kiustaarabu, ondoka kwenye nyumba yangu. Ninakupa only 7 days, jipange pa kwenda, but I need my house in 7 days, please please please. All right, huo ni ujumbe ambao umeandikwa na PCK kwenda kwa Wema Sepetu, huku akiwa amemtag Wema mwenyewe na kuipost picha yake kabisa kwenye official account yake. So Wema Sepetu akashindwa kabisa kujizuia kwa hili bwana. Ladies and gentlemen, nitakusomea sasa ujumbe ambao Wema Sepetu ameuandika kumjibu huyu ex wake, yani PCK. Kupitia official Instagram account yake, Wema Sepetu amescreenshot huo ujumbe wa PCK, then ameupost na kuandika caption inayosomeka, wewe mbwa kasoro mkia, achana na mimi, unataka chapati au? Ulivyokamatwa na kufanywa unyama na wanaume wenzako na nikakuacha, ishu ya kunidhulumu $32,000, usinichukulie poa. Unanichokonoa sana panzi pori wewe, uwezo wa kunipa nyumba huna, tapeli mkubwa wewe, kicho kama dafu, hata muda wa kukuongelea sina, tumbili wa hedi wewe. Ulienjoy spotlight ya muda mchache ukanogewa, rudisha pesa yangu fisi wewe.
Wema akamaliza kuandika, hili posti lako limenitia hasira sana wallahi. Umetaka airtime kidogo msiu vya vavayo kila ukihema mbwa mmoja. So ni povu kweli kweli kutoka kwa Wema Sepetu, ni maneno makali kweli yamemjibu huyu ex wake ambaye of course tunafahamu alikuwa ni mpenzi wake, alidate naye back in days, waka enjoy, waka trend kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini right now mambo yamegeuka na Wema yuko na Whozu. So PCK alimpa nyumba Wema Sepetu aishi kama kumstiri tu baada ya Wema kwenda kuishi Mbagala. So PCK akaona isiwe shida, njoo ukae kwenye nyumba yangu ya Mbweni. Hivyo ndivyo ambavyo yeye anatusanua kwamba mambo ilivyo. Lakini Wema Sepetu amemkera PCK baada ya kumchukua Whozu na kwenda kuishi naye kwenye nyumba yake. Lakini kubwa zaidi, PCK anadai kwamba Wema bana amekuwa kimzungumzia vibaya sana huko kwa watu wengine. So PCK amemind kitendo hicho cha Wema kumzungumzia vibaya wakati tayari amekushampa mpaka mjengo wa kuishi, mjengo ambao PCK anadai kuwa amemtimua mchina hapo ndani. Noma kweli kweli. So hii ni moja kati ya story ambazo zina trend kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na video vyote vya kidigitali right now. Kama ulikuwa bado hujakutana nao, basi this is what it is. Ama kama ulikuwa unakutana nao nusu nusu, basi hii ndo full package. Nimekupa ujumbe wa PCK, lakini pia nimekusogezea na jibu la Wema Sepetu kwenda kwake PCK. So story hii tayari imekwisha balance mzana, usio ni 50-50 hapo. So ni time yako sasa ya kutupa maoni yako. Je, una maoni gani kuhusiana na mchongo huu wa PCK na Wema Sepetu kupeana shutuma, kupigana za uso hadharani kwenye mitandao ya kijamii? Kumbuka wili hawa likuwa ni wapenzi, so kila mmoja ana siri nyingi sana za mwenzake. Sasa hili swala lao la kuja kuibuka kwenye video vya kidigitali na kuanza kutupiana maneno, what do you think ladies and gentlemen? Unahisi kwamba wako sahihi ama wewe upo upande wa nani? Upo upande wa Masepetu ama upande wa PCK? Yao, so kupitia mjini Instagram huko bwana, maoni yamekuwa ni mengi sana ya wadau wa kwake Wema Sepetu. Na hii ni baada tu ya Wema Sepetu kupost kuscreenshot na kupost ujumbe huo wa PCK na kumpa hayo makavu yake. So watu wengi sana wamedondoka kwenye comment na kutoa maoni yao ya moyoni. So tutacheck comment za baadhi ya wadau. Huyu Asma Remy anasema kazoea mkomeshe hiyo tabia yake. So mashabiki wa Wema Sepetu wao wamezidi kuwa upande wa Wema. Lakini kuna iwe JR ambaye anasema ndo nilikuwa nasubiri majibu hapa, ila huyu jamaa anasema ana hela, ni mshamba sana. Sasa anakuwa kama dem bwana, mambo gani haya ya kuposti mtandaoni hapa? Nilichokiona kwa kuwa Wema Sepetu uko na Whozu, yeye ana wivu wa mapenzi ndio anaamua kutema povu. Ila huu ni kama wewe tajiri unaposti vipi ujinga huu? Yeah, so hayo ni maoni ya kwake iwe JR, andai kwamba bwana mchiza amekosea, hata kama ni wivu basi hakupaswa kuandika hayo ambayo ameandika. Ya ibane, ni noma kweli kweli, mambo ni mengi see. So hili ndilo life letu bwana, kibongo bongo hapa, na hawa ndo master wetu, au sio? Kila siku vimbwanga vipya. Ladies and gentlemen, tupe maoni yako pia. Je, una comment gani kuhusiana na mchongo huu? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.